أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم، قالوا يا أبانا ما نبغي، هذه بضاعتنا ردت إلينا، ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني. فضيلة الأستاذ إسماعيل وكلمة ambaye ametupatia, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na kama tunavyoona katika barnamiji ni kwamba kuna siku nyingine ambayo Ustadhi Ismail atakuwa anaendeleza maudhui yake. Kwa hiyo maudhui haijamalizika, bado itakuwa inahitaji kukamilishwa, na nafasi pia ya maswali itakuwa iko pale pale. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa na swali anaweza akaandikia swali kama sasa hivi, akaweza kuniletea mimi ambaye ni mukaddimu albarnamiji, na baadaye tuweze kumpatia Ustadhi Ismail. Akija tena katika kumalizia muhadhara wake ataweza kujibu pia baadhi ya maswali ambayo yatakuwa yameulizwa. Sasa hivi ninamkaribisha Ustadh Ustadh Ahmad na maudhu ya kaifa nuhakiku at-tauhid. Naona yuko karibu Ustadh Ahmad, tafadhali. Kwa sababu nimpewa taaliki hapa, ustadhi pia atakuja kueleza malengo ya maudhu hii, kaifa nuhakiku tauhid, hiyo unwani yenyewe itakuwa inamaanisha nini. Tafadhali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. وبعد، نزام الإسلام وتكوف بعد يا kuzikariri sifa njema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba peke yake ndiye zinayemstahiki tuzikariri swala na salamu zimfikie na zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuzangu islamu, ni furaha kubwa kwa sisi wa islamu kupata fursa kama hii, hasa sisi ahlu sunna wal jamaa asalafia kupata fursa kama hizi. Ndugu zangu, ni jambo la kufurahisha sana, na mimi bidhat ningetoa iktirahi kwa waandalizi na wasimamizi wa swala hili lisiwe ni swala la mwaka labda mara moja, bali ni swala ambalo ingefurahisha na ingependeza zaidi kama litakuwa ni suala la mwaka mara nne, mara tano, kwa sababu ya unyonge unaopatikana katika sehemu zetu wa da'wa ya sunna na da'wa ya salafi na swale. Ndugu zangu Islamu watukufu, fursa hii ndogo nimeipata kuzungumzia jambo zima la kuihakikisha na kuifanikisha tauhidi. Na leo insha Allah Taala tutazungumza machache yanayohusiana na maudhui hii ya tauhid. Ndugu zangu Islamu watukufu, swala hili la tauhid au neno hili la tauhid ni neno la Kiarabu, na neno hili ni masdar au tuweza kusema ni chimbuko, yani ni neno ambalo utumiwa likazalishiwa maneno mengine mengi, uzalishiwa vitendo kama vile kitendo wahada yuwahidu na mengineyo mengi. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, neno hili neno la Kiarabu, na maana yake hasa katika Kiswahili umaanisha kupwekesha. Kwa hivyo ikisemwa tauhid, maana yake ni kupwekesha, yani kukijalia kitu na kukifanya kitu kikawa ni hicho kimoja peke yake. Hii ndio maana ya hili neno tauhid. Ama katika wanazuoni wetu wema walieleza neno hili la tauhid katika sheria yetu na katika dini yetu ya Kiislamu kwamba lina maana ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyoeleza wanazuoni wema amthalu Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrehemu, ya kwamba tauhidi maana yake hasa huwa ifradullahi, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil ibadati, kwa ibada. Ingawaje mbeleni pale tutaona kwamba vipi neno hili au jambo hili linavyogawanyika kama walivyotufaidisha na kutufundisha wanazuoni wetu al-kiram. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la tauhid ni jambo kubwa sana katika maisha yetu. Na kwa jambo hili ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya mengi sana katika ulimwengu aliouumba.
ikiwemo ndugu zangu Waislamu, kuumbwa kwetu sisi, lengo kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi na kutuleta katika ardhi hii si kwa lengo jingine lolote la kwamba labda tuje tushindane kujenga mijengo mikubwa mikubwa, au tuje tushindane kukuza na kupanua mabiashara na mengineyo mengi. Si malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo moja la tauhid ndipo alipotuumba sisi na akatuleta katika ardhi kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Dhariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya kwamba mimi sikuwaumba hawa majini na sikuwaumba hawa wanadamu isipokuwa ni kwa lengo la wao kuniabudu mimi. Wakafasiri waliofasiri amthalu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wakasema kwamba maana ya ili neno ya abudun kwenye hii aya ni yuwahiduni, kwamba sikuwaumba majini na wanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu mimi. Wakafasiri huku kuniabudu kwamba ili wanipwekeshe mimi, ili wanipwekeshe mimi kwa hizo ibada. Hivi ndivyo walivyofasiri wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tauhidi hii ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikima zake na matakwa yake aliwaleta wengi katika mitume hapa katika ardhi, katika jamii hii ya wanadamu, si vinginevyo ila ni kwa ajili ya hili. Achilia mbali ya wale wengine ambao utaja vitu vinginevyo tofauti tofauti wakadai kwamba kwa ajili ya vitu hivyo basi ndio ulimwengu huu uliumbwa, kama vile jamaa zetu ambao wao utaja kwamba na kudai kwamba wanamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtaja kwamba katika sifa zake kwamba lau kama si yeye Mtume Muhammad basi usingeumbwa kamwe wala usingepatikana huu ulimwengu. Hivi ndivyo wale baadhi ya Waislamu wanavyodai na wanavyoeneza katika ulimwengu huu kwamba laulahu lam tukhraji dunya min al-adami, kwamba lau kama si Mtume Muhammad basi huu ulimwengu usingetolewa kamwe kutoka kwenye kukosekaniwa ukaletwa hapa ulipo kwenye kupatikaniwa, yani usingeumbwa kabisa. Baina ma twaona hii aya iko wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu asema ametuumba sisi wanadamu kwa ajili ya kumwabudu yeye na kumpwekesha kwa ibada, tukiwemo ama akiwemo katika sisi wanadamu tulioumbwa kwa lengo hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali yeye yuko mstari wa mbele kabisa katika wale wanadamu ambao waliumbwa na Allah kwa ajili ya tauhid, ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tunapata kwamba jambo hili ndugu zangu lina umuhimu mkubwa sana kama tulivyoeleza katika maisha ya Muislamu. Na sisi insha Allah Ta'ala tutastafidi kidogo katika yale ambayo aliyaandika mwanachuoni Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh al-Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah Ta'ala. Tutastafidi machache miongoni mwa yale ambayo aliyaandika katika risala hii kaifa nuhakiku tauhid, kwamba vipi tutalifanikisha jambo zima la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, kama wanavyosema wanazuoni wetu ya kwamba huku kumpwekesha Mwenyezi Mungu ni kule kuitakidi katika nafsi zetu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko peke yake, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, na kumpwekesha huku kama walivyoeleza wanazuoni kwamba ni katika
sehemu tatu ambazo tutazitaja baadaye, kwamba tumpwekeshe na tumuitakidi kwamba ni yeye peke yake hana wa pili katika ufalme wake, na vile vile tumpwekeshe na kumfanya ni yeye peke yake hana wa pili wake katika uungu wake na katika uabudiwa wake. Na pia tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanya ni yeye peke yake hana wa pili wake katika ukamilifu wa sifa zake, na vile vile katika uzuri wa majina yake kama ilivyotufundisha Qur'ani na kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake tukufu. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, sisi tumeeleza neno hili la tauhidi kwa uchache ama kwa ufupi, kwamba ni chanzo na ni chimbuko la au ni neno la Kiarabu ambalo ni chimbuko linalozalisha vitendo na maneno mengine ambayo maana yake ni kupwekesha na kufanya kitu kuwa ni kimoja. Hii ndio maana tauhidi kama tulivyoeleza katika lugha na katika sheria na katika Uislamu. Likitajwa neno la tauhidi, basi kama walivyoeleza wanazuoni, kwamba ni kule kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada. Hivi ndivyo walivyoeleza wanazuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nao. Nukta ya pili ndugu zangu Islam, tutataja katika siku ya leo vigawanyiko hivi vya tauhidi kama walivyogawanya wanazuoni, ambao vigawanyiko hivi wanazuoni walivistafidi na wakavitoa katika mafundisho tofauti tofauti ya Qur'ani na Sunna. Kama vile ambavyo wanazuoni baada ya kudurusu na baada ya kuzisoma aya za Qur'ani tukufu na wakasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa wakitoa ahkamu na wakitoa vipengele vingi tofauti tofauti kwenye mafundisho kama yale. Leo utaona tukisoma katika vitabu, utaona kuna arkani salati, kuna sunanu salati. Hivi ni vitu ambavyo ukivitazama katika ile dufa ya kwanza, loti ya kwanza ya wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vitu havikuwa katika mpangilio kama huu. Havikuwa katika mpangilio kama huo. Utapata kuna furudhul wudhu'i, kuna shurutu salati, shurutu wudhu'i. Hivi vyote ni vitu ambavyo katika jil ile ya kwanza havikuwa vikijulikana kwa mpangilio kama huu. Lakini vitu hivi leo vimekwenda vikakubalika katika jamii ya Kiislamu. Lakini wako baadhi ya Waislamu leo wamekwenda wakalikanusha na kulipiga vita jambo zima ili ambalo wanazuoni wetu wema walilistafidi wakatuwekea wazi, ya kwamba hii tauhidi inagawanyika mara tatu. Hili kuna watu leo wamedhihiri, wametokeza na kulipinga hili na kuliita kwamba jambo hili ni bid'a na ni uzushi. Wakiwakabili watu hawa ama wakikabiliwa watu hawa kwa mambo tofauti tofauti ya uzushi ambayo wao pengine uyadumisha mambo kama yale, na kuzendushwa na kutanabahishwa kwamba yale katika dini hayahusiani kamwe na yale katika dini ya Mwenyezi Mungu ni uzushi na yale hayamo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wao umrukia mwenye kuwatanabahisha ya kwamba na wewe pia huwa ukikaa unasema kuna tauhidi tatu, huu pia nao ni uzushi. Lakini hawajasema ya kwamba kusema faradhi za udhu ni sita ni uzushi. Hilo hawalisemi. Na halikuwa hilo ndugu zangu alipatikaniwi, isipokuwa ni shaitani anawachezea ndugu zetu akili. Ni shaitani anawachenga ndugu zetu kama hawa. Wamekwenda kulisema la tauhidi kuwa tatu na kugawanya mara tatu kwamba ni uzushi, lakini hawalisemi hili la faradhi za udhu na nguzo za swala kwamba ni 14 ni uzushi. Hili hawalisemi, wanalikubali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watukufu, tauhidi hii ambayo tunaizungumzia leo wamekwenda wakaigawanya wanazuoni watukufu mara tatu.
na wakaieleza ya kwamba kigawanyo cha kwanza ni tauhidu ar-rububiyya, na kigawanyo cha pili wakataja kwamba ni tauhidu al-asma'i wa sifat, wakataja kigawanyo cha tatu kwamba ni tauhidu al-uluhiyya. Na tutazitaja kwa upana kidogo kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyo kutuwezesha. Kigawanyiko hiki cha kwanza cha tauhidu rububiyya, yani hii ni tauhidi ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba ni lazima kwa kila Muislamu, na hawezi kuwa Muislamu isipokuwa awe ataitakidi katika moyo wake ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfalme wa kila kitu, ndiye mfalme wa kila kitu, na ndiye muumba wa kila kitu, na ndiye msimamizi wa kila kitu, na kwamba yeye ndiye anayevipa uhai vyote vilivyoko hai, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayevifisha na kuvitoa uhai vyote vinavyokufa na kutokwa na uhai. Hii ni tauhidu ar-rububiyya. Al-Sheikh Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrehemu, akasema kwamba maana ya tauhidu ar-rububiyya kwa ufupi kabisa ni kule kukiri na kuthibitisha kazi na vitendo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya, kama zilivyotufidisha aya za Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe tutayakubali na tutayathibitisha kwamba ni kazi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hakuna mwingine anayeziweza kazi kama zile. Huku ndiko kuifanikisha na ndiko kuihakikisha tauhidu rububiyya, kwamba tuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mfalme ala litlaqi, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba, hakuna muumba mwingine, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha na ndiye anayehuisha, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki. Kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayefanya, ndiye anayefanya hili, ndiye anayefanya lile. Ndiyo Ash-Shaykh rahimahullah ta'ala akaeleza kwamba maana ya hii tauhidu rububiyya ni kule kukiri na kuthibitisha kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kwa bahati nzuri tauhidi hii ar-rububiyya ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tauhidi ambayo utaona kwamba wengi, bali karibu wote, tutasema ni wote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kulithibitisha hilo. Utapata leo kuanzia Muislamu na mpaka asiyekuwa Muislamu, wote watakiri ya kwamba yuko aliyeufanya ulimwengu huu ukaweko. Hili ni jambo ambalo utaona kwamba wote walilikubali, hususan wale makafiri wa zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ikiteremka walilikubali hili, walilikubali wazima wazima ya kwamba hakuna anayeyafanya haya yote tuliyoyataja na mengine kama haya isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama katika aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa akimwaagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaulize hawa makafiri ya kwamba niambieni, ni nani aliyeiumba mbingu na ardhi ikiwa nyinyi kweli mnajua? Nyinyi mwadai kwamba mnao ujuzi, kwamba nyinyi mwajua, kwamba nyinyi ni wakubwa, mliona mengi, kwamba nyinyi sasa niambieni, ni nani ambaye aliumba zile mbingu na ni nani ambaye alileta hii ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hawana jawabu jingine ila watasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye aliyefanya mbingu zikaweko na ndiye aliyefanya ardhi ikaweko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa maswali haya, kama alivyotaja katika sura nyingi, kama vile katika suratul Mu'minun na vile vile katika suratul Zukhruf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kuwauliza hawa watu kwa kumwaagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam awaulize kwamba ni nani ambaye aliwaumba wao, wao wenyewe, licha ya hivyo vitu vingine, wao wenyewe kwa nafsi zao, ni nani aliyewaumba
Mwenyezi Mungu akatuhakikishia ya kwamba hawatakuwa na jawabu lingine ila watasema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaomba. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hii ni tauhidi ambayo waliikubali na wakaikiri wengi miongoni mwa wale ambao waliukataa Uislamu. Waliukataa Uislamu. Na twasema kwamba wengi walioukataa Uislamu kwa sababu nataka ieleweke ya kwamba kuthibitisha haya ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa riziki, na Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha, na Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa uhai, yataka ieleweke kwamba mambo haya hayawezi kumfanya mtu akawa ni Muislamu. Hayawezi yakamfanya mtu akawa yuko katika siratun mustaqim. Na ndio maana wale waliyakiri haya yote, lakini wale wale utakuta kwamba ndio aliyowatangazia vita bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vingi alivyopigana bwana mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba alkiram, utaona kwamba walipambana na watu miongoni mwa hawa hawa ambao walikuwa wanayakubali na kuyakiri haya ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mbingu, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa jua, Mwenyezi Mungu ndiye. Haya yote haya walikuwa wakiyakubali. Lakini pamoja na haya yote, hili la kuyakubali haya halikuwaingiza wao katika Uislamu. Kwa hivyo ifahamike ndugu yangu Muislamu ya kwamba tishio lililopo ni kwamba watu kama hawa wanapatikana katika jamii zetu. Watu ambao wanayakubali haya yote lakini bado mienendo yao na bado maisha yao wanayaishi kama vile walivyokuwa wakiishi wale waliopigwa vita bali kupigana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu kama hawa wako katika jamii yetu, na watu kama hawa wako katika familia zetu. Watu kama hawa, masikitiko, wanaweza wakapatikana hata katika majumba yetu, kwamba yeye Uislamu wake ambao anajivunia ni kule kuyakubali haya ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba, Mwenyezi Mungu ndiye anaelea, Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa uhai, Mwenyezi Mungu ndiye anayefisha. Kwa hivyo wanaona kwamba huu ndio Uislamu tayari wa kuweza kujivunia. Lakini si hivyo. Bali hili halimtoshi Muislamu au halimtoshi mwanadamu kumfanya kuwa ni Muislamu. Halitoshi kabisa. Halitoshi kabisa. Na ndio maana kama tulivyotaja kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuhakikishiwa na Allah kwamba akiwauliza wale kuhusu kazi hizi za Mwenyezi Mungu zote hawatakuwa na jawabu lingine ila ni kuzithibitisha kazi hizi kwamba ni kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na yote wakaingia na akaingia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam vita pamoja na watu kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala in sa'altahum, na pindi utakapo kuwauliza wewe mtume Muhammad man khalaqahum la yaquluna Allah, kwamba ni nani aliyewaumba wao, basi watasema kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaumba wao. Na kwamba Mwenyezi Mungu asema katika surati Zumar kwamba wala in sa'altahum, na pindi utakapo kuwauliza hao makafiri man khalaqa samawati wal ardha, kwamba ni nani aliyefanya mbingu na ardhi zikaweko, la yaquluna Allah, Mwenyezi Mungu atuhakikishia ya kwamba watasema ni Allah, hawatakuwa na jawabu kinyume na hilo. Kwa haya yote ndugu zangu Waislamu ni katika hili la kufanikisha hii tauhid ar-rububia, tauhid ya ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Ash-Shaykh rahimahullahu Ta'ala ametueleza kwamba tauhidu rububia maana yake hasa ni kule kuthibitisha na kule kukiri matendo na kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kuendesha ulimwengu, mara joto kama kipindi tulichonacho, mara baridi, mara jua, mara mvua, usiku mchana, tadbiru alalam, uku kuendesha ulimwengu, hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili ni lazima kwa kila mwanadamu kulikiri na kulikubali. Na kulikiri hili na kulikubali hakutoshi kumfanya mja akawa ni Muislamu na akawa amekubalika kama mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu,
Jambo la pili au kigawanyo cha pili na sampuli ya pili ya tauhid, tumetaja kwamba ni tauhidu al-asma'i wa sifati. Na hii ni tauhid ambayo ndugu zangu Waislamu watukufu, utaona kwamba kunao wengi sana miongoni mwa wale ambao ni Waislamu wamekwenda kukengeuka mengi sana yanayohusiana na tauhidi kama hii. Kunao wengine wamekwenda kuzikanusha baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba hii si sifa yake, na kunao wengine wamekwenda kuzikanusha zote, na kunao wengine wamekwenda kuzibadili wakazigeuza, ya kwamba latajwa tamko la Kiarabu ambalo maana yake yajulikana, Mwenyezi Mungu akajisifu na tamko lile kwamba ni sifa yake, alafu kuna watu miongoni mwa Waislamu ugeuza wakasema hapana, neno ile alikusudiwi maana hiyo mnayoijua. Hiyo maana ambayo iko wazi kilugha ya neno hili sio maana hapa inayokusudiwa. Kwa hivyo wako wengi katika Waislamu ambao wamekwenda wakapotea katika tauhidi hii ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na majina haya na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tauhidi hii ndugu zangu Waislamu ni kuthibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo sifa timilifu, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majina mazuri mazuri na anayo majina matukufu. Kuyathibitisha haya yote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majina matukufu, majina mazuri, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo sifa nzuri nzuri na sifa timilifu. Ndugu yangu Muislamu, tauhidi hii inafaa na inatakiwa kuyachunga baadhi ya mambo na baadhi ya misingi ifuatayo. Kwamba majina haya na sifa hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni majina na ni sifa ambazo zimesimamishwa. Yaani tawqifia ni sifa na majina ambayo yamesimamishwa. Yaani twakusudia kusimamishwa ya kwamba majina haya hayawezi yakathubutu isipokuwa kwa sheria. Imani aya ama ni hadithi iliyo sahihi iliyothibiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itaje na kutuambia kwamba sifa fulani ni sifa ya Allah, kwamba jina fulani ni jina la Allah, ndipo jina lile liwe la Allah na sifa kama ile iwe ni sifa ya Allah. Si kwamba yeyote atakaye kumpachika jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ampachike na liwe ni jina la Allah, kwamba yeyote atakaye kumpakaza Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa yoyote basi awe atampakaza Allah sifa ile na ithubutu asifiwe na sifa ile Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, sio hivyo, bali sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na majina ya Mwenyezi Mungu hayathubutu isipokuwa kwa sheria, yani kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni msingi wa kwanza katika tauhidi hii ya al-asma'u wa sifat. Na msingi wa pili ni ifahamike ya kwamba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na majina yake kama ilivyotueleza Qur'ani kwamba yote ni majina mazuri na zote ni sifa nzuri. Yote ni majina matukufu na zote ni sifa tukufu. Ieleweke hivyo, msingi wa pili kwamba majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala yote ni majina matukufu na zote ni sifa nzuri, tena sifa timilifu. Hakuna aibu wala hakuna kasoro katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ieleweke pia kwamba katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika sifa zake, ieleweke kwamba majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayeyajua idadi yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo pia lafaa lieleweke katika hizi sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake, kwamba hakuna anayejua na kudhibiti idadi yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala
miongoni mwa maombi yake aliyokuwa akimuomba alikuwa akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala as'aluka bikulli ismin huwa laka, kwamba mimi ninakuomba kwa kila jina lililokuwa lako. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mtume wake hapa hakumuomba kwa majina yake kadhaa kwamba yanajulikana idadi, bali alimwambia kwamba as'aluka bikulli ismin huwa laka, kwamba ninakuomba kwa kila jina ambalo ni jina lako. Samaita bihi nafsaka, ambalo jina hilo ulijiitia ewe Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabika, katika kitabu chako. Ninakuomba kwa kila jina ambalo ni jina lako ulilojiitia kwenye kitabu chako, au kila jina ambalo ulijiitia, au kila jina ambalo uliliteremsha kwenye kitabu chako, au kila jina ambalo ulimfundisha yeyote katika mitume wako, au jina lolote ambalo ulilifanya ni speciali kwenye elimu yako. Kwa hivyo hapa mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona kwamba analithibitisha hili na analiweka wazi ya kwamba yako majina ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakuna ayajuae isipokuwa yeye mwenyewe. Hakuna anayeyajua isipokuwa yeye mwenyewe peke yake. Kwa Mwenyezi Mungu mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yote hayo. Jina ambalo alijiitia na jina ambalo aliliteremsha katika kitabu chake, na kila jina ambalo alimfundisha yeyote katika mitume wake, na kila jina ambalo alilifanya ni special analijua yeye tu katika elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema wanazuoni watukufu kwamba kuna ile hadithi ambayo usema hadithi ambayo ni thabit, imethibiti kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, inayosema kwamba Mwenyezi Mungu anayo majina 99, na atakaye yahifadhi majina haya basi ataingia peponi mja kama yule. Majina yale 99 wakasema kwamba hii haina maana kwamba ndiyo idadi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hii ni majina ambayo Mwenyezi Mungu aliyateremsha na akatufundisha sisi waja wake, na faida yake akaiweka wazi mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yameteremshwa haya ili yawe ni sababu ya sisi tukiyahifadhi kwenda kupata pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala haimaanishi kwamba ndio majina peke yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio wakapiga mfano wanawazuoni ya kwamba hii ni kama wewe kutenga katika mali yako fungu fulani, ukasema kwamba mimi niko na fedha kiasi fulani nilichokitengea swadaka, kwamba niko na fedha kiwango fulani nimekitenga kwa ajili ya swadaka. Na ndivyo hili, kama mfano huu ndio hii hadithi aliposema kwamba Mwenyezi Mungu anayo majina 99, atakaye kuyahifadhi ataingia peponi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ikiwa nina fedha au nina mali kiwango fulani nilichokitenga kwa ajili ya sadaka, haimaanishi ya kwamba nitakuwa sina mali nyingine. Haimaanishi kwamba nitakuwa sina mali nyingine. Kwa hivyo hii ni nguzo au ni msingi wa tatu katika tauhidi hii ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na katika sifa zake. Kwamba majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayana idadi maalumu inayojulikaniwa kwa viumbe, bali kama ni idadi basi aijuae ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine, ndugu zangu Waislamu, yafaa ieleweke kwamba hizi sifa za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na majina yake, tunapozizungumzia na kuyazungumzia majina yake, tukumbuke kwamba ni kama au ni sawa na tunapomzungumzia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dhati yake. Na kwa kutolitambua hili na kwa kutolijua hili, ndio utapata wale tuliowashiria mwanzo ya kwamba wamepotoka wakapotea katika mlango huu wa kuzithibitisha sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake. Walipotea kwa sababu gani? Kwa sababu walikosa na walishindwa kulifahamu hili ya kwamba kuzungumzia majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu ni kama au ni sawa na kuzungumzia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanazuoni wema wakaweka challenge, kwa sababu kuna watu wakiona kwamba Muislamu
leo amesimama kumsifu Mwenyezi Mungu kama alivyojisifu katika Qur'ani kwamba anayo mikono, basi kuna watu usimama na kuuliza na kutaka kujuzwa kwamba hiyo mikono ya Mwenyezi Mungu ikoje. Ndio wanazuoni wema wakasema kwamba endapo mtu atakuja na swali hili, sisi itabidi tumuulize kwamba kwani wewe hukubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo? Akituambia kwamba ninakubali Mwenyezi Mungu yupo, tutamuuliza tusifie yukoje? Si wewe unataka kujua mkono wa Mwenyezi Mungu ukoje? Hatuambie kwamba Mwenyezi Mungu yukoje. Bila shaka hatakuwa hana jawabu. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu tuathibitisha yupo na hatujui kwamba yukoje yeye, basi vile vile mkono wake uko na haujulikani, hatujui sisi ukoje mkono wake. Madam yeye yupo na hatujui yukoje, hakuna anayejua yukoje, basi vile vile mikono ya Mwenyezi Mungu ipo kama Mwenyezi Mungu alivyotaja hivyo, na haijulikani isipokuwa yeye mwenyewe ndiye anayejua mikono yake ikoje. Yeye mwenyewe peke yake kama vile ambavyo yuko na hakuna anayejua yukoje, basi vile vile ndivyo sifa zake. Sifa zake zote Mwenyezi Mungu akijisifu kwamba anayo macho, Mwenyezi Mungu akijisifu au akisifiwa na mtume wake kwamba anayo mikono au anao power au anao usikizi, anasikia, basi hili lazima tulithibitishe. Likoje, kwa upeo gani au kiasi gani, hatujui. Kama vile ambavyo twajua kwamba yeye yupo na hatujui yukoje, ndivyo twathibitisha ya kwamba kusikia kwake kupo na hatujui yuasikia kivipi vipi. Ila hatulijui. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yafaa ieleweke vile vile kwamba kauli yoyote kuhusu sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni sawa au ni kama kauli yoyote kuhusu dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ambavyo yakubalika dhati yake ipo, basi ikubalike vile vile ya kwamba sifa zake zipo. Hili msingi wa nne katika hii tauhidu al-asma'i wa sifati. Wallahi sisi tunataja katika semina hii ndogo, ndio nikaeleza pale mwanzo ya kwamba wallahi jambo kama hili linafurahisha na itapendeza kama litakuwa ni lenye kukaririka katika mwaka mara 4, mara 5, hata mara 10. Kwa sababu wallahi tunayo mengi ambayo ni ya kujuzana na kukumbushana. Lakini sasa ukiona kwamba nafasi kama hii inatokea kwa mwaka mara moja, utaona kwamba mtu anaweza pia akaandaa maudhui fulani kama maudhui ya Sheikh Ismail kwa umuhimu wake. Lakini wallahi nasikitika kwamba itakosa muda, pengine pia asifike pale anapopakusudia hasa. Pengine pia labda muda atakaoupata aishie kwenye introduction na utangulizi wa maudhui kama ile na mada kama ile. Lakini ni jambo ambalo inafaa lipangiwe wallahi kwa mwaka litokee mara kwa mara, ili ikiwa basi miezi mitatu hii mtu akukamilisha mada yake, baada ya miezi mitatu mingine likiandaliwa uenda akaiendelezesha. Na kwa kuwa ni muda wa karibu karibu, kila mmoja atakuwa kumbukumbu anayo, anajua twatokapi twendapi. Lakini likiwa ni mwaka mara moja, wallahi itakwenda kutatiza. Manake endapo labda mada aliyoiacha shekhe au ustadhi akija akirudia Desemba nyingine tena, kila mmoja itakuwa kwamba ile mada au ile maudhui mpya kabisa kwake, hakumbuki yuanza leo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watukufu, hili ni swala muhimu sana, jambo la tauhid. Na tunataja hivi vigawanyo vya tauhidi. Tumetaja kigawanyo cha kwanza na tukaeleza kwamba hapa kuna masikitiko ya kwamba wengi katika jamii leo, hasa jamii zetu sisi, nikisema jamii zetu sikusudi kwamba ni Waarabu au ni wadigo au ni wa, na kusudia jamii ya Kiislamu kwa ujumla, jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Labda nikisema haswa sisi Waswahili wakaazi wa mwambao, sisi tuna matatizo kama haya. Utaona mtu ni Muislamu anajivunia Uislamu, lakini Uislamu anaojivunia ni hii tauhidu ar-rububiyya peke yake, ambayo tumeeleza kwamba hii haitoshi kumweka mtu katika njia iliyonyooka,
aliyotutandikia Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba tuifuate njia kama hiyo. Haitoshi kabisa. Bali mtu akikomea hapo na akafa mahala hapo, wallahi atakuwa amekufa vibaya. Na nalisema hili kwa sababu, ndugu zangu wa Islamu, kama tutakavyotaja kwenye kigawanyo cha tatu na sampuli ya tatu, wallahi utapata ni wengi sana miongoni mwa Waislamu sisi au Waislamu hao tunaowataja katika jamii yetu, ambao udumu na mambo ambayo yanawatenga na yanawaweka mbali sana na Uislamu, yanawatenga na yanawaweka mbali sana na Uislamu, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wao hawamwamini Mwenyezi Mungu ila wanamwamini na huku ni washirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mtu anakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo na kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyeumba kila kitu, mpaka yeye mwenyewe anakiri kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyemuumba, anakiri ya kwamba riziki yoyote inayomfikia anayoipata ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyempa akamjalia kuipata, eh? Utaona kwamba hata yule mganga mshirikina mkubwa, yeye akila riziki ya Mwenyezi Mungu akishiba usema alhamdulillah. Yani anakiri kwamba kile alichotia kwenye tumbo lake si vinginevyo ila ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekijalia kumfikia na kukitia mkononi na kukipenyeza kwenye kanwa lake na kukituliza katika tumbo lake. Anakiri hayo yote, lakini akiondoka hapo anaenda kufanya mengine. Ndio utapata kwamba katika jamii ya Kiislamu, jambo la kusikitisha ni wengi ni watu wa sampuli kama hizi. Wengi ni watu wa sampuli kama hizi. Wallahi leo imekuwa ni jambo la kutisha sana, yani katika jamii ya Kiislamu imekwenda ikawa hasa, yani Muislamu leo akikua Mwenyezi Mungu akampa umri, akifika miaka kama ya 45, 50, 60, wallahi katika jamii ya Kiislamu leo ni wachache sana wale muwahidina katika umri kama huo. Utapata wengi Waislamu wakifika umri kama huo wa 45, 50, 60 wakatoka kwenye lenye upe katika vitwa vyao, utaona kwamba upindukia katika nini, katika masala ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona kwamba hawaaminiki wengi katika wazima, watu wazima wa jamii yetu leo hawaaminiki. Ndio wale wanaofanya mambo ambayo ni ya kuwaweka mbali na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watukufu, tumetaja hii tauhidu rububia, na wallahi kama nilivyosema kwamba sisi inabidi tuwapitapita na kutaja hizi na kutanabaishana na kukumbushana, manake tuazungumzia swala zima la kuifanikisha na kuihakikisha tauhidi. Na ili kulifanikisha kwake na kulihakikisha kwake la tauhidu rububia, kuthibitisha ufalme wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumeeleza kwamba kama alivyoeleza Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, ni kule kukiri na kuthibitisha utendaji kazi wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na yote ayatendayo na kuyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe tunayakiri kwamba hayo ni yake, ni matendo yake, na kwamba ni utendaji kazi wake, na hakuna mwingine zaidi yake anayeweza na anayeyafanya kama yale aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwamba anayafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukataja hii tauhidul asma'i wa sifati, na utapata hapa kama tulivyotaja pia, kuna wengi katika watu ambao wanadai ni Waislamu, bali udai na kutembea na kutangaza kwamba ni watu wa sunna, wako nyuma ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha uenda wakapondokea katika upotevu kwenye suala zima la kuthubutisha majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuthubutisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, ndugu zangu Islam, kigawanyo cha tatu ni tauhidul uluhiyya. Ni tauhidi ya uungu, bali ni tauhidi ya uabudiwa, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Ndiye anayestahili kuabudiwa. Na ndugu zangu Waislamu watukufu, katika sampuli hii ya tauhidi ndio sampuli ambayo ni kubwa kabisa, ambayo ilikuwa inahitajia sisi kupata muda wa kuizungumzia kiupana na kiurefu kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ututunukia. Kwa hili ndugu zangu Waislamu watukufu, ndilo ambalo
tukishalifanikisha na tukalihakikisha tukalitekeleza vilivyo, basi ndipo tutaweza kuwa sisi ni Waislamu, ndipo tutaweza kuwa sisi ni waumini, sisi ndipo tutakuwa ni ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vinginevyo, kutolifanikisha hili na kutolihakikisha na kutolitekeleza vilivyo upelekea sisi tukadumu ndani ya Uislamu ili hali sisi hatumo katika Uislamu wal iyadhu billahi. Kama tulio wataja ndugu zangu, wale ambao uthubutisha sifa za Mwenyezi Mungu na wale ambao uthubutisha matendo ya Mwenyezi Mungu katika tauhidu rububia, kisha baadaye wanakuja wanafeli na wanaharibikiwa katika tauhidi hii al-uluhia. Yani hii ni tauhidi ya kuabudiwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauhidi hii ndugu zangu Waislamu ni kule kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Ndiye anayestahiki kuabudiwa. Na hili ndilo alilotaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwamba ndilo lengo lake kuu la kutuletea sisi wanadamu hapa duniani, kama vile ambavyo ni lengo kuu la kuwaletea viumbe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wale majini katika dunia hii. Ni hii tauhid ya ibada, kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa ibada zake. Kwa ibada zake vipi? Ya kwamba kila ambalo ni ibada limethibiti katika Qur'an na katika hadithi kwamba jambo hili ni ibada, basi liwe jambo lile halitafanywa ila atafanywa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Atakayelifanya jambo lile alifanye kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, awe atalifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka lifanywe, na kwa sababu Mwenyezi Mungu alipenda jambo kama lile, kwa sababu Mwenyezi Mungu uridhia akiona lafanywa. Hii ndio tauhidu al-uluhia ndugu zangu wa Islam. Ndio pale waliposema wanazuoni kwamba tauhid ni ifradullah bil ibada, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada. Sio kumpwekesha tu kwa mazungumzo, bali ni ibada. Na ibada ndugu zangu wa Islam, kama walivyotaja wanawavioni, kwamba ni kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala analipenda. Sawa jambo lile liwe ni kitendo, sawa jambo lile liwe ni neno, sawa jambo lile liwe ni itikadi ndani ya moyo, jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala analipenda, basi jambo lile litakuwa ni ibada. Kwa madamu limekuwa ni ibada jambo kama lile, basi lisifanywe isipokuwa likifanywa lifanywe kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na jambo lile tutataja vile vile ni sawa liwe ni kutenda ama ni kuacha. Ikiwa ni kutenda, litendwe kwa ajili ya kuridhisha ya kuridhishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ni la kuachwa, basi liachwe kwa sababu kuachwa kule Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaridhia. Kwa hivyo hii ndio maana ya ibada kama alivyoeleza mwanachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba ibada ni kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala analipenda na analiridhia. Kwa hivyo lolote ambalo litabainika kwa Muislamu kwamba ili Mwenyezi Mungu ulipenda, basi ifahamike kwamba jambo hilo ni ibada. Kwa hivyo basi inatakiwa Muislamu yule aliyejua vile awe atalifanya jambo lile kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala analipenda. Wala isitokee akaja akalifanya jambo lile kwa sababu ya kumridhisha na kumfurahisha mwingine yeyote. Endapo litafanya jambo lile kwa kuridhishwa mwingine yeyote, jambo lile au kufanywa kule, itakuwa bado hatujampwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Itakuwa hatujampwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ibada ambazo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amezitaja ni nyingi sana. Nyingi sana Mwenyezi Mungu amezitaja. Ikiwemo ndugu yangu Muislamu, tunataja hii ni mifano, tuataja mifano mdogo moja moja miwili miwili kulingana na udogo na uchache wa wakati. Na tulitaja ili tutaje mifano ambayo huenda ikawa ni mifano ya karibu, ambayo huenda ikiwa si mimi ndugu yangu au jirani yangu anaishi na mifano kama hii. Tutaja jambo zima la kupenda.
kwamba jambo hili la kupenda ni ibada. Jambo la kupenda ni ibada, ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo Muislamu alikuwa anatakiwa, ama mwanadamu anatakiwa ampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndivyo inavyotakiwa. Ndivyo inavyotakiwa. Muislamu awe anampenda Mwenyezi Mungu peke yake. Ndivyo inavyotakiwa. Na itakapokwenda Muislamu akapenda kitu chengine chochote kile kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu atakuwa amepoteza tauhidi yake. Atakuwa mtu huyu ametoka katika tauhidi. Na tukisema kwamba ametoka katika tauhidi, kuna hatari ya kutoka katika Uislamu. Tafafanua kidogo, maana yake tusije likatuchanganya hilo, kwamba kuna mwingine upenda gari lake labda, mwingine upenda mkewe zaidi, mwingine kufafanua ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayetakiwa Waislamu tumjaze katika vifua vyetu na katika nyoyo zetu. Na chengine chochote ambacho tumehalalishiwa katika Uislamu kukipenda, basi tuwe tutakipenda kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa ajili ya kuridhisha kile kitu. Unapompenda mke wako, wewe unatakiwa mapenzi ya leo ya mke wako yawe yanazunguka ndani ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ya mke wako yakishatoka nje ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, utakuwa tayari ushaipoteza tauhidi. Na kutoka katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni vipi? Wewe umempenda mke wako kwa kumfanyia jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii wewe umfanyie yule mke. Hapa utakuwa wewe umempenda yule mke kama kumpenda Mwenyezi Mungu, au umempenda yule mke sawa na kumpenda Mwenyezi Mungu. Umempenda kama kumpenda Mwenyezi Mungu, au umempenda sawa na kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayetakiwa kwamba sisi Waislamu tuwe tunampenda. Na chengine chochote tuwe tutakipenda kwa ajili yake yeye, si kwa ajili ya hicho chenyewe. Hata wewe mwenyewe kujipenda pia, unatakiwa uwe utajipenda kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu anaridhia wewe ujipende. Ukijipenda zaidi ya kiasi hicho, utakuwa umepoteza tauhidi yako. Na ndio maana Umar radhiallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba, ya Rasulullah, mimi ninakupenda umejaa katika moyo wangu kweli kweli, ninakupenda zaidi kuliko vitu vyote isipokuwa nafsi yangu peke yake. Mimi najipenda sana ya Rasulullah. Ninavyojipenda mimi haijafikia kiasi cha mahaba na mapenzi ninayokupenda wewe. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, bado Umar. Bado Umar, tauhidi haijajaa katika kifua chako. Basi Umar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale ya kwamba, ya Rasulullah, nimepata uamuzi kabisa katika moyo wangu kwamba sasa hivi ninakupenda wewe kuliko kila kitu, hata kuliko nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, al-ana ya Umar, sasa hivi ewe Umar umeshatoboa, kama wasemao vijana wa kileo, umetoboa Umar, sasa hivi umetoboa Umar, kwamba tauhidi imeshakujaa katika kifua chako, imani imeshakamilika katika kifua chako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kulifafanua ili ufafanuzi wake ni huo. Tusije tukachanganyika kwamba kupenda kile na kile umpotezea mtu tauhidi. Tunatakiwa chochote tukipendacho, basi tukipende kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kaimu. Basi insha Allah Ta'ala, kulingana na wakati, tutakomea hapa insha Allah Ta'ala, na tutakuja kuyataja mengine mengi yanayofungamana na mada kama hii insha Allah Ta'ala kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia. Na tutataja yale yanayofungamana na hii tauhidi ya ibada, na tutataja vile vile kesho machache ambayo yanafungamana na kinyume cha tauhidi ambacho ni shirki. Tuamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kunufaika na kila jema tunalolisikia. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
جزا الله فضيلة الأخ أستاذ أحمد على ما قدمه لنا. فنشكر نجيته أستاذ أحمد كوا سهم يقوانسا يا موضوع كما هايا أمباو المدني ونقباو يا مسألة توحيد حقيقة ما زغمزة لزغمزة تكي محاضرة أقوانسا يا أستاذ إسماعيل نا أستاذ أحمد نما زغمزة أمباو نمهم السنة katika maisha ya Uislamu. Na pengine ikiwa wewe waone kwamba bado hujanufaika, na kuomba ndugu yangu ya kwamba insha Allah wakati yani CD zitakapotoka, nenda katizama usikize kwa makini na uone namna gani mambo ambayo muhimu yaliyozungumzwa juu ya masuala ya ndoto katika Uislamu na viganyo vyake, na vipi Muislamu ataweza kuiweka tauhidi katika moyo wake. Kwa sababu ukishaiweka tauhidi katika moyo wako, ndipo utakuwa wewe ni mwenye kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhera. Inshallah nafikiri wakati wa sala unafika, tusali salatu al-maghrib, na baada ya sala maghrib inshallah kuna muhadhara vile vile muhimu sana ambao ndio asili ya moja katika semina kama hii, nao ni maisha ya al-allama الشيخ الأمين بن علي المزروعي. مايشا ياكي كازي زاكي البوزيفانيا نا نمنا الفقوة قدوم لكتك مايشا ياكي هلا فبيلي كنا موجة كتك طب يمتومي صلى الله عليه وسلم يعني طيبة أما يمتومي ألقوا أموصية وإسلام وإفاني كتك مايشا ياكي ناوني مسألة كوميكا كوميكا نجزان وإسلام نكتك tiba ambao mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza. Na alhamdulillah leo katika miji mbalimbali watu sunna kama hii wameanza kuifuata, bali ukenda katika miji mengine arabuni kuna hospitali maalum za kuumika, si moja wala mbili, na watu wanaumikwa kuanzia za kisasa kwa sababu ya kutekeleza sunna na amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kwamba jambo kama hili kwa Muislamu lina faida vile vile, tukaonelea kwamba katika barnamiji yetu ya kwamba kuiweka. Kwa hivyo insha Allah tukijaliwa kesho kipindi cha al-asri, maudhui yatakuwa ni kuhusu kuumika na faida zake, kuumika na faida zake. Bali alhamdulillah yule ndugu yetu alitupa ahadi ya kwamba atakuja izungumza, akatuambia na mmoja katika nyinyi lazima asimame hapa nionyeshe namna mtu anavyoumikwa. Kwa hivyo kama tulivyoonesha siku ile namna ya kuosha maiti hapa, yule ndugu yetu ambaye atakayezungumza hii mada atasema kwamba mmoja wetu asimame hapa aumikwe, watu wote wakiona, sisi wanaume tuone na wanawake wataona namna mtu anavyoumika na faida zake na namna umuhimu wa kuumika katika maisha ya Muislamu. Na siku ya kesho itakuwa ni siku ya wanawake. Pengine mnaweza mkastaajabu kwa nini? Naam, kwa sababu kuna mihadhara miwili yagusa upande wa wanawake. Muhadhara wa kwanza itakuwa heshima ya mwanamke katika Uislamu na Ustaz Sharif Abdullah, na muhadhara wa pili atautoa Sheikh Hamad baina al-maghrib wal isha, aeleza sababu ya majumba yetu kuvundika. Majumba yetu yavundika, yaporomoka, sababu nini? Na nafikiri ni muhadhara ambao ni muhimu vile vile. Kwa hivyo jamani, tusikose kuhudhuria na tusikae tu tukawa tuna kazi, watu waje hapa waje kustafidi. Kwa hivyo tutasali magharibi, na baada ya kusali maghribi insha Allah muhadhara takofuatia utakuwa ni ku la suala la maisha ya Sheikh Al-Amin na ndugu yetu Sayyid Ghalib insha Allah.